Hii barabara tangu ianzwe mwezi wa 3 mpaka wa leo tuko mwezi wa 9. Ni mitaro tu, mitaro peke yake ndio watu wanashughulika na kama sisi wanabiashara watu wamehama juu ya hii barabara. Hakuna mwenye anataka kupitia barabara ya Mwiki sababu hata hakuna mahali ya kupitia. Na challenge ile tuko naye kubwa sana. Naona sasa kama hizi vibanda zetu ndio upande wa vibanda hatujaathirika, lakini unaona hii matope yote wamemwaga. Hakuna mahali customer anaweza pita, na tumejaribu kuongea nao watu waondolee hizi mchanga. Wamesema pande hii yetu ndio dumping site. Sasa hata sisi tunashindwa tutafanya kazi namna gani, na hapa ndio tegemeo letu. Kuhama ilikuwa tuhame ndio, lakini sasa tumeweza kuongea na watu wa kura na watu wa administration. Sasa wametuconsider atuhami. The last 3 months hakuna, tunafungua tu hapa, inabidi sasa nitafute customer kutoka nje. Yule atakubali nimjengee kitu nipelekee kwake, lakini wakukuja hapa hakuna. Nilikuwa na wafanyakazi 6, watu wa vibarua. Sasa imebidi nibaki na mmoja tu, mmoja peke yake ndio ako hapa. Na hata sasa hiyo kazi yenyewe hatuoni. Watu wa kura, ile kitu mimi ningewaomba wajali maslahi ya wanabiashara. Watu wote wenye wanafanya hapa biashara, sio mimi peke yangu. Watu walikuwa hapa zaidi ya watu 1,000. Imebidi wahame waende watafute mahali ingine, lakini tungewaomba wajaribu kuharakisha hii barabara ndio hata wanabiashara hapa wapate vile wanaweza kufanya kazi, sababu sasa serikali, shule iko karibu kufunguliwa. Hatujui karo tutapata wapi. Wale wametegemea hizi vibanda, watu wenye walikuwa wanauza chakula, watu wenye walikuwa wanauza mbao, watu wenye walikuwa wanauza vitu za hardware, imebidi wafunge. Sasa wote wanangojea hii barabara imalizike ndio waweze kurudisha kazi zao, na wajui ni siku gani. Unaona sasa shida kwa hii barabara in fact tumeteseka sana ndio hii barabara. Ndio hii barabara ni kama iko na siku mingi sana kutengenezwa. Lakini ni kama ule contractor anapewa hii barabara, tuseme ni kama anaenda anakula pesa. Naona inasemekana ni kama imeisha, ni kama ile kuwekwa viraka. Na miaka nenda rudi, unaona kila wakati, kila mwaka unaona bado hao watu wako hapo. Ile kitu tunashindangwa ni kwani hii barabara hakuna yule contractor anaweza chukua hii barabara na haimalize. Haya, ya pili, hii barabara kabla venye tunaanza wakianza kutengeneza wanakaa tuseme miezi 2 3 na tunagoma. Tukigoma ndio unaona wanarudi tena. Sasa ile kulingana na hii barabara shida tumepata. Juu unajua sasa zile barabara iko mbaya hiyo, hakuna kazi. Ni ile kung'ang'ana, ile kustrain, ile kucheza hii barabara. Ni kama mchaina apewe kazi. Ni kama miaka tuseme miaka 6 7 kwenda kurudia mbaya. Ni mbaya. Juu sasa unaona hakuna ule mtu atakuja hapa akijua kama atapata boda ama atapata ngari. Kwa hivyo wamesalambatika kabisa. Mtu anaenda mahali anajua mahali imefungiwa. Kwa hivyo tukiwa hapa katikati tunakula njaa. Mimi kwa hii barabara niko na almost miaka 10. Niko miaka 10 nikikula hii pikipiki. Kula na hii gari yako.